Kuna siku nilikuwa nataka kwenda kwa ibada, ilikuwa ni masaa ya asubuhi. Na nilipokuwa nataka kwenda, kuna trouser yangu ilikuwa ifuatwa. Na hiyo trouser haukuipata. Haukujua nini kwenda. Shauri yangu ni kama hivi. Unataka kwenda kwa ibada, unaangalia kwa kamba. Sasa pia hali kama hiyo. Baba katika jina la Yesu Kristo, popote pale ambapo maroho na madhabahu yalipoweka mali yake, e Mungu wa majeshi, kutaka kufunga na kuzima huduma yake, inaanza kutuma moto. Naanza kutuma moto kwa hizo ngome za kichawi, natuma moto kwa hizo nyungu za kiganga na za kichawi, ninatuma moto. Naachilia moto katika jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba, ninafungua mtumishi wako. Baba, ninafungua anga yake. Baba, ninafungua nafsi yake. Baba, ninafungua na roho yake katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naongeza moto. Huduma ifunguke leo. Utuma leo ifunguke. Utuma leo ifunguke. Utuma leo ifunguke. Chochote walichofunga leo kinafunguka. Kinafunguka. Fedha ndio inafunguka. Oh my God. Fedha ndio inafunguka. Fedha ndio inafunguka. Fedha ndio inafunguka. Mke wako anafunguka. Mke wako anafunguliwa. Mke wako anafunguliwa. Pokea kurejeshwa katika jina la Yesu. Pokea kurejeshwa katika jina la Yesu. Namrejesha. In the mighty name of Jesus. Namrejesha. Baba katika jina la Yesu Kristo, popote pale ambapo mke wako, popote pale ambapo Maurice Mwaka amefungwa, ninaanza kukufungua, ninakufungua kizazi chako, nafungua fahamu zako, nakutenganisha na madhabahu ya ukoo, nakutenganisha na kila aina ya falme ambazo zimekuwa zikitaka kukutoanisha kwa mume wako. Ninakataa hilo roho, ninalilaani kwa damu ya Yesu. Hilo roho ninalivunja kwa jina la Yesu. Hilo roho litoke. Hilo roho litoke. Naachilia moto, namrejesha kwa mume wake katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu, naachilia moto wako. Huduma yake ifunguke, biashara mtaani ifunguke. Atakupata. Baba, ninaachilia moto. Huduma yake Bwana ikafunguke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea anointi. Kwa jina la Yesu. Anointi iliyowekwa juu yangu na Mungu inaimimina juu yako. Pokea sehemu ya mafuta niliyopata kwa jina la Yesu. Pokea sehemu ya mafuta niliyopewa na Yesu. Kwa jina la Yesu. Receive. Receive. Pokea hiyo anointi. Pokea hiyo anointi. Iongezeke. No, hiyo anointi iongezeke. Father, let your servant receive this anointing. Father, let your servant receive this anointing. Rapa paraka shata paladas. Lelelele boska la badadadadala. Shikete pura. Pokea. Receive the anointing. Angalia tu mkono. Angalia mkono. Usitadamu. Jesus. Receive.
kwa jina la Yesu. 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 Jesus. Brother, you are.